tokezea mume amesilimu lakini mke hajasilimu. Sasa hapa itaangaliwa, ikiwa mume amesilimu na yule mke ni Mkristo, tena Mkristo aliyekamilisha yale masharti tulio yaeleza, basi ndoa inaendelea kuwepo kwa sababu imeruhusiwa kuoa Mkristo. Kwa hivyo haivunjiki ile ndoa, ile ndoa haivunjiki kwa kusilimu kwa yule mume na mke hajasilimu. Maadamu mke ni Mkristo na kuoa Mkristo inaruhusiwa, tena awe ni Mkristo aliyefungamanika na. Lakini ikiwa ni Mkristo jua kali, hafungamaniki aende hata kanisani, huyo sio Mkristo huyo. Kwa hivyo ndoa inavunjika kwa sababu ni kafiri yule, si Mkristo. Kwa hivyo hapo ndoa inavunjika, anapewa hiari, silimu, mimi sitaki. Basi yule mume anamwacha kwa talaka albain, talaka ya moja kwa moja, ambapo atakaa eda na mume haruhusiwi kumuingilia kipindi kile. Endapo atasilimu ndani mwa eda, basi ndoa itaendelea. Eda ikiisha, basi hapo ataenda kuolewa na mume mwingine. Hii ikiwa mume atasilimu, ikawa ile mke ni kafiri moja kwa moja, si katika wale waliofungamanika na Uyahudi au Unaswara. Kwa hivyo hilo swala la mmoja wanandoa kuoa kusilimu alafu wanaendelea kuishi, nitamshawishi atasilimu, itakuwa ni makosa, ni haramu. Sababu Qur'ani ishaeleza, wala tumsiku bi'isabil kawafir, acheni kuanzia leo ndoa za kikafiri. Niposa utaona maswahaba ilipoteremka aya hii, ikawa alikuwa na mke, labda alikuwa hajasilimu, alimwacha. Tumeambiwa tuache hizo ndoa. Kwa hivyo walipewa khiari, silimuni, wakisilimu ndoa zinarudi, wakikataa ndoa inavunjika. Hakuna ndoa kati ya kafiri na Muislamu au kati ya mshirikina na Muislamu, isipokuwa wale waliotolewa wakiwemo Mayahudi na Manasara. Kwa hivyo ni jambo ambalo latakiwa liangaliwe kwa makini. Leo inatokezea hivi, toa silimu, moja hajasilimu. Kwa unapata watu waendelea kuishi, mmoja ni kafiri, mwingine ni naendelea kuishi. Tumeona hivi, endelea kuishi naye, taslimu, tutamshawishi tu pole pole inshallah. Lakini sasa kuna kauli ya wale ambao wameanzisha mfumo wa dinu samha, yani dini ya masikizano, wameleta masikizano katika dini. Kauli inayo ikiwemo ni kauli ya Sheikh mmoja aitwa Yusuf al-Qardai na wenzake, ambapo wao wasema ataendelea kukaa naye kwa sababu ukimwambia haya ndoa ishavunjika, huyo mwanamke atachukia Uislamu, ataona kama ni hivi ndio naanza, kumbe nikisilimu nishaivunja ile ndoa yangu, basi naacha Uislamu. Itakuwa asema itakuwa tumejenga mazingira ya kumchukiza, kuwachukiza wanawake kutoingia katika Uislamu walioolewa. Anaona nikiingia katika Uislamu ndio ndoa nishaachana na mume wangu ninayempenda. Kwa hivyo kwa maana hiyo, bi maana anaona asiingie katika dini. Kwa hivyo toeni ruhusa ya kwamba ndoa iendelee kuwepo, lakini huku akijaribu kumshawishi aingie katika dini, wakitaja kauli ya kitendo cha Umar ibn al-Khattab, ya kwamba aliwahi kusilimu mwanamke wa Kinasara katika zama za Umar, katika zama za utawala wa Umar ibn al-Khattab, ikawa mume wake ni kafiri. Mwanamke wa Kinasara Kristo akasilimu na mume wake ni kafiri. Fakataba Umar akaandika barua, kwa sababu aliletewa ripoti huku Basra,
kuna mwanamke wa Kristo amesilimu na mume wake ni kafiri. Sasa yasema fakataba Umar. Umar akaandika barua ya kwamba insha'at, akitaka faraqatuhu, atengane naye. Wa insha'at aqamat alaiha, na akitaka endelee kukaa naye. So kasema, unaona hapo Umar alisema akitaka aivunjie mbali hiyo ndoa, akitaka mwanamke yule asimame kwake. Lakini wanazuoni wakasema kuna watu hawakufahamu hii sentensi ya Umar. Sio eti Umar anatoa ruhusa pale. Asema limetumika wa insha'at aqamat alayhi. Aqamat alayhi. Limetumika neno alayhi, ambapo likafasiriwa akitaka asubiri. Amsubiri asubiri kusilimu kwake. Yaani ukitaka vunjilia mbali hiyo ndoa, kaa enda uolewe na mume mwingine. Au ukitaka endelea kukaa, usiolewe na mume mwingine mpaka siku ile atakaposilimu. Hii ndio kauli hivi. Lakini wengine wamekuja kuparaganyisha hiyo ibara, wakasema ni ruhusa hiyo, unaona hapo. Lakini kumbe ibara inasema aqamat alayhi, ajisubirishe. Mke anaweza kuwa amesilimu, mume hajasilimu. Lakini mke akasema mimi nitaendelea kukaa hivi kwa kukusubiri wewe mpaka utakaposilimu. Ingawa hatuingiliani kimapenzi. Kwa hiyo atakaa hata kama ni miaka mitatu. Baadaye mume anaposilimu, basi yule mke ana haki, ni khiari yake kuweza kumrudia. Hii ndio kauli anayokusudia Umar. Kwa hivyo hilo la kusema akae hivyo subiriane, sijui akisikia kwamba anaachana basi ataacha huo Uislamu, itakuwa ni kuchezea dini. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilayk. Naam. Naam. Katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Naam. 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 Ukiangalia silsila ya Wakristo wa leo. Naam. Hivi vitabu vitatu wanaziingiza katika kitabu chao. Naam. Kimoja amekiondoa kabisa. Naam. Hata jina la Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawalitaki kabisa. Naam. Wasema huyo si mtume. Wao wanajua yao, yaani walichukua kidogo kwa Taurat, kidogo kwa Zaburi, kidogo kwa Injili. Na vile walivyokuwa katika kitabu cha sivyo vile Mwenyezi Mungu alivyotaka. Naam. Wale ahli kitabu waliotaja. Naam. Wale walikuwa wa Musa. Naam. Wa Daud. Naam. Wa Isa. Naam. Hawa leo wataweza kuingia katika sanifu hizo za kuhubiri na ili hali yeye hata akifuata kitabu kuna makosa yake. Naam. Naam, swali zuri. Mzee wetu auliza, je, hao Wakristo na Mayahudi wa zama hizi ndio hao kweli wanaokusudiwa katika Qur'ani ya kwamba tuwaoe? Sababu tukiangalia wamekwisha paraganyisha kile kitabu. Taurati leo haipo, Injili haipo. Unaposoma Qur'ani, Qur'ani karibia yote inazungumzia uharibifu wa Mayahudi, inazungumzia uharibifu wa Manasara, na pia ikawaita ni makafiri washirikina, imewaita hivi. Katika zama walikuwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamekufuru Mayahudi, wamekufuru Manasara, wamefanya kwamba Mungu ana mtoto, mara Mungu ni Isa. Wanazungumziwa zama hizo. Kipindi hicho ni wale Wakristo wako katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni Mayahudi walio katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hao ndio wanaitwa washirikina. Lakini licha ya ushirikina wao hivi,
Hivyo hivyo Allah akatoa ruhusa. Kwa hiyo ukisema ni wale wa zama za Musa, sasa tutaweza vipi kuoa wanawake wa zama za Musa? Ya kwamba Allah anasema nimewaruhusu muoe wanawake wa zama za Musa, nimewaruhusu muoe wanawake wa zama za Nabii Isa, haiwezekani sababu washapita. Kwa hiyo bimaana ni hawa kuanzia zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka zama zetu, ambao ndio hao walioharibu Taura, ndio hao walioelezewa katika Qur'ani, fawailu lilladhina yaktubuna alkitaba biaidihim thumma yaquluna hadha min indillah. Wale hao hao wanaandika vitabu kisha wanasema ni vya Mungu, hivi ni Mayahudi na Kristo wa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kabla hapo waliharibu, wakaendelea hivyo hivyo, lakini Allah hivyo hivyo akatoa ruhusa, wala hakusema ya kwamba wanaokusudiwa hawa ni wale wa zama za Nabii. Sasa haiwezekani kutoa ruhusa kwa watu ambao tayari washa, kwamba nyinyi Waislamu mdaruhusiwa kuoa wanawake waliokuwa katika zama za Nabii Isa. Ni kweli waliokuwa katika zama za Nabii Isa wako katika njia ya sawa, lakini itakuwa ni ruhusa gani hii wakati hatuwezi kuoa kwa sababu hawapo, ilikuwa ni zama hizo? Kwa hivyo itakuwa ni sheria gani? Kwa hiyo sheria hii inakusudia Wakristo wa zama hizo, wa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuendelea katika zama, kwa sababu Wakristo wa zama za Mtume wote walikuwa wadai kwamba Nabii Isa ni Mungu. Qur'ani inazungumzia kabisa, takadu samawati yatafattarna, inakaribia mbingu kupasuka, andaa lirahmani walada, huko kudai kwamba Mungu ana mtoto, ilikuwa inawazungumzia Wakristo hao. Lakini ni hivyo hivyo Qur'ani ikaja ikasema oweni. Nadhani jambo ambalo liko wazi ya kwamba ni Wakristo wa zama hizi, licha uparaganyisho wao, licha kwamba wameharibu, licha wanafanya ushirikina, lakini wana utofauti wao na washirikina wale wa kawaida. Naam. Lakini hawa walio sana. Naam. Naam. Hawa ni nini wao? Naam. Kama ni wanza kuzungumza wanaenda kwa sana. Naam. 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 Anaenda pale pale ya soko kupiga kelele. Naam. Naam. Asema hao hawana kitabu. Wale wa zama za Mtume pia hawana kitabu. Yaani kitabu chao ni hichi ambacho chatumika leo.